السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Darul Arkam Online TV. Kiwa leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 tupo katika masjidi ya Kitumbini na mwenyekiti wa msikiti huu na mwenyekiti wa mashindano haya ya Qur'ani yaliyofanyika leo katika masjidi hii tunaye hapa Sharif Ahmad na ataeleza ni namna gani amepokea vijana wake na lipi hasa la kuambia jamii ya Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania. Bismillah, karibu sana. Wallahi kwanza tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kufanya jambo kama hili, na ni jambo kubwa sana na limewafurahisha wengi sana na limeenda vizuri sana, na tunawashukuru watoto wetu walioshiriki katika hizi kusoma Qur'ani. Masha Allah, wamesoma vizuri sana na wameandaliwa kwa vizuri sana. Natarajia insha Allah mbeleni pia yataendelea mazuri, na nimepokewa jambo hili kwa vizuri sana na wadhamini wa msikiti na naibu na imamu, wote wamelipokea kwa vizuri sana na wamelipenda sana na wamelitia hima sana. Kwa hivyo insha Allah makani Mwenyezi Mungu atazidisha liende zaidi kula mwaka insha Allah. Na ni hasa la kuambia Waislamu wa Kitanzania insha Allah, kama nipi hasa, kuna vijana wengine wanaona kusoma Qur'ani kama hivi inakuwa haina tija kwa jamii, lipi hasa la kuambia? Qur'ani ndio kitu chetu, ni lazima tusome Qur'ani na ni kitu muhimu ndani ya jamii yetu. Qur'ani, mtume mwenyewe alikuwa akisoma Qur'ani, alikuwa hayati kusoma Qur'ani, mtume mwenyewe alikuwa akisikiliza Qur'ani kwa watu wengine ambao kwamba walikuwa wakisoma Qur'ani, akiwaambia nisomea na mimi Qur'ani. Ni muhimu kwa sisi tusisahau Qur'ani, ni lazima ndio chombo chetu, ndio mwelekeo wetu, ndio dawa yetu, ndio mapingo yetu, ni Qur'ani tu, hatuna lingine. Na wala hatuwezi kufaulu fi dunia wal akhira bi ghairi Qur'ani, kwa namna ya Qur'ani hatuwezi kufaulu. Ni kitu muhimu sana. Tunashukuru sana, Allah kulipe kila la kheri inshallah. Shukran jazina. Naitwa Khatib bin Umar bin Khatib, naibu imam wa msikiti huu wa Ijumaa Kitumbini hapa Dar es Salaam. Bilhakika Waislamu jambo lao ni Qur'an. Kwa hiyo kama ni jambo lao hawana hata kuhitajia kukaribishwa, kwa sababu ni kitu kikubwa sana Qur'an kushikamana nacho. Mtu ambaye hatoshikamana na Qur'an kwa mfumo wote na kwa njia yote, basi yuko katika hasara, maana yake hayupo duniani, kwa maana hichi ndio kitabu cha mwongozo wetu na mtume amekiweka kwa njia tofauti tofauti ili sisi tufaidike na hii Qur'an. Ameweka katika sura ya kuhifadhi, ameweka katika sura ya kuitia sauti nzuri, ameweka katika sura ya kuifanyia kazi ili sisi tuwe katika hali nzuri. Kwa tunamshukuru mzee wetu Said Ahmad kwa kuanzisha jambo kama hili, na huu ni mwanzo tu katika msikiti wetu huu. Mwenyezi Mungu akijalia miaka 100 mbele litakuwa katika ufanisi mzuri zaidi. Tunawaomba Waislamu wajitahidi kushiriki katika haya majambo na haflati za Qur'ani sehemu yote inayofanyika, basi wawe karibu na waweze kutoa mchango wao kwa ukaribu. Hili ndio napenda kuwaasa Waislamu wote kwa ujumla. Toa wito inshallah kwa Waislamu wa Tanzania. Wito kwa vijana wetu kwamba Qur'ani ni dira ya maisha yao, kwa hiyo waishike kwa namna yote, waijifunze, waisome, waielewe maana na waifanyie kazi. Hii ndio wito wangu kwa vijana wote wa Islamu wa Tanzania. Nashukuru sana, asante sana. Mashindano haya tumeandaa kwa ajili ya kunyanyua vijana ambao ni chipukizi ili nao wafike viwango vya juu. Na baada ya kufanya maandalizi yote haya tuko chini ya kiongozi wetu Sharif Ahmad Alu Jamalulain, na ndo anatusapoti kwa kila kitu, na yeye ndo anatuongoza kwenye mapungufu yote ambayo tutakuwa tunakosea kama vijana, lakini yote haya ni katika kutafuta ukamilifu na kuwanyanyua vijana katika kusoma Qur'ani kwa hukumu zake na sheria zake, ili kupata vijana ambao wana maadili mazuri katika maisha ya mwanadamu.